sayansi, na leo hii tunaenda kuzungumzia tijo biolojia. Na kwa leo tunaenda kuanza na mada za form 4, mada ya kwanza inayoitwa growth and development, kukua na kuendelea. Kwa hiyo karibu tuwe pamoja. Mada yetu ndio kama hii hapa inavyoonekana, kidato cha 4, growth au ukuaji, development au kukua. Na hii ni sehemu yetu ya kwanza. Tunapoenda kuanza, tutaangalia maana ya neno growth kwa Kiingereza vile vile na kwa Kiswahili, na tutaangalia vile vile development maana yake, na tutaangalia kwa ufupi kitu kidogo katika sehemu hii ya kwanza. Karibu. Ninapozungumzia growth, nazungumzia mambo matatu katika kuunda maana ya neno growth. Nazungumzia kitu kinachoitwa, kuna neno linaloitwa permanent, kuna neno linazungumzia kitu kinachoitwa increase au kuongezeka kwa Kiswahili, size, mass. Haya ndio maneno ambayo ni lazima yaonekane katika maana yako ya growth. Kwa hiyo maana ya growth kwa kutumia maneno haya ni is a permanent increase in size and mass of an organism. Na kuzungumzia permanent ni kitu ambacho ni cha kudumu, kwamba kinatokea wakati wote. Increase ni kuongezeka, size ni size kama size ya kawaida kwa Kiswahili, mass ni uzito, organism ni organism au kiumbe hai. Katika neno development, kuendelea huko, katika kutengeneza maana neno development, nitataja maneno kadhaa. Neno la kwanza ni series au mtiririko kwa Kiswahili. Neno jingine ni changes au mabadiliko kwa Kiswahili. Neno jingine ni complexity. Nitakwambia maana yake kwa Kiswahili, alafu neno jingine ni organism vile vile. Ninapozungumzia complexity ni uhamisho au kuhama kutoka sehemu nyepesi kwenda katika sehemu ngumu ngumu. Au kwa mfano wa kibiolojia, kuna mtiririko unatoka kwenye cell kwenda kwenye tissue kwenda kwenye organ. Nafikiri kwa wale wanafunzi wanaelewa nachomaanisha. Ninapozungumzia complexity ni kutoka kwenye hii urahisi urahisi kwenda kwenye ugumu. Ina maana muunganiko wa seli nyingi unatengeneza tissue. Ina maana seli ni kitu ambacho ni kirahisi, na tissue ni kitu ambacho ni kigumugumu au kimehusisha seli nyingi. Kwa hiyo kidogo mtiririko kutoka kwenye seli kwenda kwenye tissue ndio complexity yenyewe. Kwa ninapozungumzia maana ya development is a series of changes in complexity of an organism. Baada ya kuona maana ya growth na development, tuangalie kitu kingine katika growth. Growth tunasema kwamba growth ni kitu ambacho ni quantitative. Nikisema quantitative ni kitu ambacho kinapimika. Kwa hiyo growth tunasema ni quantitative. Na nikisema neno quantitative limetokana na neno quantity, kitu ambacho kinaweza kikapimika au kikahesabika. Sasa kwa nini tunasema growth ni quantitative, au ni vitu gani ambavyo tunaweza tukapima katika ukuaji? Vitu ambavyo tunaweza tukavipima katika ukuaji, tunaweza tukapima height, kimo, tunapima volume, ujazo au size, vile vile tunapima mass. Kwa hiyo kitu unachotakiwa kufahamu ni kwamba ukuaji ni kitu ambacho ni quantitative, ni kitu ambacho kinapimika. Na tunachopima katika ukuaji, tunapima ukuaji wa kimo, ukuaji wa size, na vile vile ukuaji wa mass. Na kuna utofauti kati ya growth na development, kwamba development yenyewe, development yenyewe ni kitu ambacho ni qualitative, yaani kitu ambacho hakipimiki. Sasa kwa nini tunasema kwamba hakipimiki? Tunapozungumzia development, tunazungumzia vitu kama mfano kuiva kwa
kwa matunda. Au kutokea au